habari ya pete ya uchumba. Ni pete ya uchumba ambayo hao watu wawili wameamua kuweka hadharani alama hii kwa ulinzi na mahusiano mema ambao walianza, na leo wameadhibitisha ya kwamba tuna akili timamu na tuko tayari kwenda kwenye ndoa. Haleluya. Na wale ambao wako kwenye ndoa nadhani wana ringi around namna hii ambao Linda kukule, ukishaingia Biblia inasema na kila atakaye kuingia huko awe na akili timamu. Hawaingii waliochanganyikiwa, hawaingii ambao wanasema unajua mimi nimemwacha baba yangu nina chakula. Wanaingia wenye akili timamu. Na ndio maana kila pete ya ndoa haina mwanya, ina mzunguko. Haleluya. Kwa ndiko ambapo hawa watu wawili wanaelekea kutimiza ahadi. Umuhimu wa pete ya uchumba ni nini? Ni ishara moja, ni ishara ya ahadi. Pili, ni kiapo cha uaminifu ambacho yule mtu amekionyesha kwako. Tatu, ni alama ya heshima kwako, kwamba huyu mtu amekuheshimu, amekuthamini na wewe ukatuthamini, na leo unapewa kitu cha thamani. Na nini maana ya neno sifa? Mwanzo nilisema mwanamke mwenye sifa huketi eneo ambalo hapo huwezi tu kukaa, lakini ameketi kwa sababu hana sifa, na hata vazi lake lina sifa tofauti na wengine. Unajua unaweza kuwa ulipiga sana na ukaika makeup sana na ukasema utazidi, lakini haya manyoya hauna, huu urembo hauna hapo, yani kila kitu hakipo, kwa sababu sifa humtofautisha mtu ambaye amejithamini akajitunza na kukutana na mtu sahihi. Haleluya. Kwa nini ambacho namwambia Linda kwamba ahadi hii, thamani hii, huyu mtu amekuthamini, itunze. Na sisi ni dua yetu, ni maombi yetu kwamba wazo lile ambalo Mungu amelianzisha yeye ndo atakayelitimiliza, na sisi mashahidi wote tunakuombea. Na unajua nilianza kusikia Zuchu nikisema Mungu wangu, bwana tena hapa nilihubiri injili nzuri, sasa Diamond akipigwa hapa, lakini nikashukuru wimbo ukabadilishwa, nikawa na udhabiti huo kuendelea kumtaja Bwana. Haleluya. Kwa sababu sisi ni wa Bwana. Uwezo ukamcheza Zuchu alafu uje umcheze Bwana. Hapana, tuchangani sisi mavazi. Tunaenda na Yesu mpaka mwisho. Ni Yesu, na atakayekamilisha ni Yesu, aliyeanzisha ni Yesu. Kila kitu Bwana atakamilisha, na tunakuahidi kwamba Bwana atakamilisha, kwa sababu sisi ni vielelezo ya kwamba sisi tulitoka huko na Bwana amekuwa kwetu. Na sifa nyingine kwamba huyo mtu leo amedhibitisha upendo wa kweli kwako. Kwa hiyo kwa heshima kabisa nimuite yule mtu ambaye alimuona Linda Mathayo na akaamua kulipa gharama. Na sijui labda maana alama hii, wengine huja na saa, wengine huja na vikuku, wengine huja na pete. Kwa hiyo nimkaribishe yule mtu aje na ile talanta alionayo. Karibu wewe mtu, sitakuita hata Biblia iko muita jina, ilisema mtu. Kwa hiyo leo mimi nitakuita mtu, alafu siku ya harusi utasikia ukiitwa jina kama leo ninayemuita Linda. Mimi namjua Linda na huyu mtu. Hebu tumshangilie jamani yule mtu. Unajua tungekuwa tumehubiri hapa, kaa katikati hapo kaka, lao hapo kidogo, alafu geuka kule, funga mikono yako namna hiyo. Najua mikono yako yote kaka, najua mikono yako yote ni wasalimie. Kesho ishara ya kwamba zawadi hii imeletwa na mtu aliyekamilika. Ana miguu miwili, ana mikono miwili na vidole vyote, ana vidole sita huyu, ana macho mawili, masikio mawili, kila kitu kimekamilika huyu mtu. Na kama amekamilika na shuti ya buni ya heshima kabisa, naweza ukaangalia namna amekuheshimisha, si ndio? Anaweza akaja huyo mtu na bado akakuboa. Unajua wanasema baadaye uliniboa, kwa nini ulivaa hivi? Lakini nadhani hajakuboa. Kama hajakuboa, tabasamu, nyanyua mikono hivi Linda, pale ulipo smile kabisa, ukionyesha kwamba huyu mtu hajakuboa. Na mimi niombe wewe mtu basi unipe ile alama ambayo leo tutamfunga Linda kabisa awe wa kwako. Haleluya. Haleluya. Jamani, kuna watu wana wivu. Hata ushangilie tu. Hata kama tulikuletea na isale wewe ushangilie tu. Hata kama tukuleta, sio mwenyewe uliharakisha. Na alikwambia, unajua wazazi zamani kwa wanasema
ya harusi ni ndefu sana. Wewe shortcut afu baadaye tutabariki. Sasa kama huko pia wewe tulia hapo ulipo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shika tu hiki, shika hicho kidude. Haleluya. Wale ambao mkuletwa kama hii ndio mtangulize vigelegele vikubwa. Hebu mshangilie Bwana jamani. Shangilia kama na uletwa kubwa zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya alama hii. Na kabla hajafanya chochote, niombe kama kuna watumishi, wazee wa kanisa na watumishi wengine, tuungane pamoja kuombea alama hii ambayo ni engagement, ni pete. Haleluya. Alafu kisha tutamrudishia huyu mtu, alafu ataiweka pale ambapo anajua ataiweka. Karibu tuungane pamoja hapa kama kuna watumishi na wazee wa kanisa, tuombe pamoja. Na kwa kumheshimu Mungu kabisa, tusimame wote. Tusimame kwa pamoja wote. Karibu. Tutaweka mikono hapa na kisha tutaiombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya ishara ya alama hii ya pete ambayo ni engagement, ambayo Mungu nakwenda kuwekwa kwa Linda kama alama ya kwamba amekubali safari ya mahusiano, uchumba hadi kuelekea ndoa. Baba, tunajua chombo hiki kimetengenezwa kwa mikono ya watu, nasi kwa mamlaka uliotupa tunaitakasa kwa damu ya Yesu, tukifuta kila manuizo na matamko yaliyotamkwa kinyume na pete hii. Nasi Baba, tunaitakasa na kuipatanisha kwa damu yako, ikawa ishara ya alama ya wema, ikawa ishara ya alama ya baraka, ikawa ishara ya alama ya muunganiko wako kuwa na safari hii ya kuelekea ndoa kuwa nyepesi. Mungu ibariki na kuilinda pete hii, na mwanzo wao ukatimike kwa utukufu wa jina lako, na watu wote tuseme amen. Tumshangilie Bwana. Nitamrudishia huyu mtu alama hii, na nitaomba sasa binti yangu atasogea kidogo tu. Natamani picha endelee kuchukuliwa kwenye eneo. Viti vinaweza vikaondolewa sasa, viti vinaweza vikaondolewa. Na Linda, unanitazama mimi, alafu smile, alafu wewe mtu unakuja nyuma yangu hapa. Kwa habari ya picha anasema sogea kwenye kivuli kidogo. Tutachukua muda. Kamera anataka atengeneze picha nzuri, kwa hiyo geuka tu kama unaniangalia, lakini unamwangalia huyo mtu. Alafu sijui sasa wewe unabonyea, si unafanyaje, lakini bonyea binti yangu. Nyanyua tu. Yeah. Amen. Nyanyua mkono wako. Nyanyua mkono wako ule wakuvalisha ile pete, na yule mtu aweze kuweka ile ishara ya alama kwenye kidole cha tatu. Kidole cha tatu. Aeke cha ndoa hicho. Amen. Tuangalie. Twende hapa. Nyanyua mkono juu kabisa. Nyanyua mkono wako chini kabisa. Angalia picha bila wakati uko ukivalishwa kutazama picha. Nyanyua mkono wako vizuri. Alafu angalia picha wakati unavalishwa, na wewe angalia picha. Shika kidole tena mtaweza kupata picha. Picha, umepata picha nzuri? Mama, tunaomba usogee kidogo. Haya, shika tena mkono vizuri ili uweze kupata picha. Angalia, alafu tabasamu Linda, picha iweze kutoka. Linda, umeangalia chini. Muangalie kamera.
Alafu unaweza kusimama sasa, mshike taratibu aweze kusimama. Alafu kuweka kule ukinyanyua, sijakuruhusu acha haraka wewe mtu utalipa faini. Nyanyua mikono tuonyeshe kabisa ishara ya omba. Mrudi pale juu sasa, mshike mpe support aende pale juu, alafu tutafanya maombi kwa pamoja. Mbele watu tuliomba tena, turudi hapa tuombe wakiwa pamoja. Karibu mtu asa anapata kibali cha kupanda hapa juu kama kumbukumbu yao, na niombe tena tuweze kuwaombea kwa habari ya safari njema. Tuwape hongera, hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya jambo hili njema. Haleluya. Tutakonya wote kabisa sasa chini hapo alafu tutafanya ya magoti wote kabisa. Angalia kule mbele. Piga magoti, angalia, piga magoti kabisa ya. Na wewe mtu unapiga magoti. Haleluya. Alafu tutaweka mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa ajili ya vijana hawa. Asante kwa ajili ya Japhet Matayo na asante kwa ajili ya Linda Matayo. Baba, asante kwa ajili ya safari njema ambayo wameianza. Ninasi neema na si upendeleo wako na si ukuu wako. Mungu katimishe, Mungu kawatetee, nikiachilia uwepesi, nikiachilia upendeleo wa kiungu usipunguke kwa ushirika huu ambao Bwana uliuanza katika siri na leo umekuwa wazi, na leo ameweka alama ya kwamba ni safari njema ya kuwa mume na mke. Linda safari hii Bwana, na katika yale yaliyosalia yakawe mepesi kwao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, nimeomba yote nikiamini katika jina la Yesu, amen. Barikiwa na Bwana. Amen. Mungu bariki sana. Jamani, hata wimbo kumtukuza Bwana huko. Haleluya. Usimame tupende vigelegele, makofi ya kutosha. Hebu tucheze kidogo pamoja. Tudu. Aha. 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 Wakina mama wenye vigelegele, sipige vigelegele. Tunaweza